Watazamaji, hii ni GLTV kutoka hapa Marekani, Arizona, Phoenix. Na kwa siku ya leo tumewaletea show nzuri sana ambao kuna waalikwa ambao leo watakwenda kuwapea vipindi fulani fulani na mazungumzo fulani fulani, labda utafurahia. Kwa majina mimi naitwa James, utaniita James na nitaitika. Na mara moja watajitambulisha. Kwa upande wangu wa kushoto niko na kijana ambaye atakwenda kujisema kwanza. Karibu. Kwa majina ni Emily au unaweza kaniita Alex Mulinda. Kwa upande wa kulia kuna mwingine, Moise, mkongomani halisi. Ndugu mtazamaji, acha niweze kukuambia kwamba hawa watu wametoka sehemu tofauti, ama leo hivi unavyowaona hapa wako sehemu tofauti. Huyu hapa yuko hapa Arizona Phoenix pamoja na mimi. Na huyu hapa yuko Afrika ile ya village coast. Burundi. Huyu yuko Burundi. Kwa hiyo kuna vile tutakwenda kuwaswali swali na wote wawili watajibu. Moja kwa moja nitaenda kwa huyu mwenye yuko hapa Arizona pamoja na mimi. Ndugu yangu, najua kuwa wewe ni Mwafrika kama mimi na sisi wote tumetoka Afrika. Sijui umekaa hapa muda gani? Sasa hivi nina kama mwaka mmoja hivi sasa. Nitakuuliza swali la pili haraka haraka. Tangu ufike hapa, nadhani unaongea na watu wa Afrika, unachat na watu wa Afrika, na watu wa Afrika mara nyingi huwa wanakuwa na maswali mengi na mabarua ndefu zingine. Umepata hizo? Hizo nimezipata sana, na zinakuaga zinakuja kwa simu yangu, nazionaga mara mingi. Kwa hiyo kitu gani huwa kimekuuzi kati ya hizo barua? Bwana, yani kitu ambacho kimeniuzi zaidi, siwezi nikasema kama kimeniuzi zaidi, lakini tuseme kama kinakuwa kinakera kulingana na labda misunderstanding. Kwa Kiingereza tunasema misunderstanding. Yani kutoelewa. Yani haumuelewi. Yani kutoelewana wakati wa tunazungumza kama kwa WhatsApp, kwa vyombo vya habari, yani kwa media tukizungumza tuelewani. Na haswa kama pale unaweza ukaongea na mtu Afrika anakutumia kama message, afa anakuambia ndugu habari, unamwambia nzuri. Anakuambia tena mmeshindaje, unamwambia poa. Wazima huko, wazima. Vipi nyumba? Sasa unashindwa sasa, maswali mengine yanakuwa kama ni kama inakera. Kwa sababu gani? Ni maswali ndio, lakini nakuta ni kama huyu mtu ananitafutieko kitu au la. Ni kweli. Ni kama kuna yule nilipatana naye anakuuliza habari ndugu. Ndio. Unamjibia mzuri. Anakuuliza habari ya mama, anakuuliza habari ya watoto, alafu tena anakuja kukuuliza eti mko salama nyote? Bwana, hiyo inakuwa ni kama vile ukifika sehemu, unajua mambo kama yanakuaga. Kama bwana mmoja hivi alikujaga akakuta tumepika chapati nyumbani, akasema hizi ni chapati? Na anaona ni chapati. Anaona ni chapati. Ndugu mtazamaji, acha nikwambie, hii ni GLTV kutoka hapa Marekani, Arizona, Phoenix. Kwa upande wangu wa kulia niko na yule ambaye yuko kule Afrika, Burundi. Ndugu yangu, nitakuuliza swali. Nadhani labda umekuwa na watu wenye wako Marekani au Ulaya au nje ya nchi. Yeah, niko nao wengi. Unaongea nao? Naongea nao. Najua kitu cha mama ameongelea ya kusema tunapenda kuongea na nyie message mrefu. Ni nyie tu ampendi kutuelewa. Kwanza sisi wote tukiwa Afrika tuna ndoto za kuja Marekani. Lakini kifika kipindi tunaona mtu wa Marekani kwa hatuna njia, hatungali na ndoto za kukuja. Mfanye plan B. So wakati tuko na ile plan B, ninapokutana na ndugu yangu iko Marekani, ninapenda nimuoji tu, nimwandikie, nimuulize hali ya Marekani. So ni kama vile umeona malaika kutoka mbinguni, unaweza muuliza mambo mingi. Hali ya mbinguni ikoje? So na mimi wakati nakuona nataka nikuulize, niko na hamu ya kuuliza, so, wewe unaniboresha. Ni kama ile hali ya Afrika wanasema Marekani ni kama paradiso. Ni kama paradiso. Yeah. Wengi wetu vijana wengi wa new generation wanaipenda sana Marekani. Na ndio nafika kipindi tunapenda kukushati na nyie, lakini nyie mnatuboresha sana. Mahamu tupendi kutujibia vile tunataka. Pole sana. Wakati mwingine Marekani watu wako busy sana, unajua kazi. Tunaelewa. Mwe mnatuambia ndugu yangu siku fulani nitakuwa off. Labda niko na drive, sasa wewe unaanza nisumbua, unaona? Unaniambia tu bwana niko na drive, saa fulani niko off. Ndugu mtazamaji, acha nikuambie kwamba hii ilikuwa ni GLTV kutoka hapa Marekani. Nadhani umetufuata kwenye vipindi vyetu na
tunakusubiria tena kwa kipindi kijacho, usitoke hapo hapo hapo, usibanduke. Asanteni sana. Asanteni ndugu.